kwezi uke negu kuhuteri ya kuna kitu geta 100% transition. True. Ya secondary schools. And that is a milestone. Tadutene ni wakura ane kwa kuona kihigesa muno. Yes. Ya kwa thera mwana thukuru. Na kwa jari ukega niyo kia umari. Nui uhorosi wazi kwa wa society. Niyo mago foto ya mga korea tereri. Kia thufa. Urake ide kei. Dino Mary. I know that we are not going to be able to do that. What is it? No, I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. Nwabo, the society would batter you before the system deals with you. Asuka ikaragete uke iwe rumu marwa ne maji agoka. Mado gwetwa thukuru. Maji agwetwa. Uthoni wa digital. Nieto Bishop Gatimugandu. Yes. Yes. Jeri wa digital. Nieto Kahuya Girls. Yes. Mugweri Girls. Oh yes. Yes. Okay, we got there Dennis. Eto miyo. Yes. Okay, we are sitting on Gazuke Mundo near to Alliance. Now to Kano Muhiano. We are going to be able to do it. Okay, I think how Alliance National School Alliance Lenana Starehe Mangu no get together. La provision was out. No discussion. Yes, was okay. You are my man. Remember, I did a man walk on the other two. Itora yima. Only facts is itora. Yes. Ne county. The entire district is. Kuretiru atato mangu. Atato mangu. Yes. Natia kwa nyuja. Waki wa haithiru hii provision. Na hota kuigua deyatu wa jiri. No yende wa jiri siya kire provision. Yes. Na kebesko. Kegu mwobedera. Yes. Oka iwa provision. Nacho nilare kiri horosyo. District. Siya matura hawa anyu. Ndiyo na ulero watiriri, mbosie. Ndiyo kwa nadu wagetu wa sukunu. Ndiyo wakudhaka na githomu. Ndiyo kima githomu hati dame suha ini naroi. Na abira. Ndiyo inakulia hili. Ndiyo wakudhi wadha wamera ikaba. No, kwede ikaba lia niriri. That narrative has since changed. No, kwede okei wile mwanadha wama ila ikaba. Ndiyo wama nyawashi wadha ilu wana. Ndiyo wako doko nene muno. Yes. Ini. Okei wako. Atiriri njina wajira. Wajira atho magira ku. Kika wanakoko masi. Shukuru weta watia. Weta wakata oloni. Wea kata oloni yeno wali. Nedu kuru ekole ikaba ini. Yes. Na diara kiyo kitogo. Tibono. Tiatene national school. Ashele kire kwe kakali. Mieneo ni odo wa kendo kitoko sparse population ini. Ni maa agadu tuwa. So they would welcome the population. Yes. Kaiwa. Gusi niara hiru wa dhukuru. Niara dhile lili. Tula mweza kira ajiri. Kwa hati kama aksini siyadega. Adhi ya kodo kure hati wangulukyo. Eko yo. Ngulukyo ehe ali ali ili. Bae toka tala ali. Uigeta modorazi kodo gweta kwa nguluni. Choke yoto ke mbilini. Unirele yoguwa. No, tena yoguwa kwa anazi. Kwa she is very competitive. Yes. Tena waiguane weather wadhukuru. Na woko uwe mwena wa lower eastern. Yes.
No me thie ndia farasi ari njega. Ah, sa hindi ona farasi ti ari njega. Riu ona nuathia andu makwaga wega tona ndu guka midi ni uri uthomaira kuraiu. No kire agiri ire guka midi. Ndu me na iru thukuru. Wethero kaigwa mundu atwa iru ngana guko uguo kakamera. Shama hoho shimara bandu mixed. Natyo magira ku shama hoho. Onoka ekete tizia tia games muthia ota guthoma ritwa riu. Shama hoho mixed. Shama hoho mixed. Kana khuizero. No tu ado, mire. No tu ado, mire. A tu que gana. No tu que dio la guadira. Oh, yes. In fact. Yes. Carisachi, que aquí estoy. Caponania. Si en año quieres, te quiero ver a primary. Yes. Tico guamono. Y ya está, te quiero ver. The average student. Yes. Yes. Si en eso, necesito, necesito, guo. Si succeeded, I'll create a mato kita mono. Yes. No, you were also. You see, my bidema, your hardship. Yes. My mama, my kuekido unexpected, did you? Neither the Uragona. Rather, man, I look what I go to your mood on a more iguana of the yummy. Quick, baby. Wait a vanguard. You meet a bindy. Kuga, the Tokalimur. Young, a limulu zinibula gunaguanga na winter. Nazi undio kwa sababu na sweat na muna iyo. Na makeda muno, kwa higashi kurumoke kwanyu, mwone kudukwe heho. Kwa basically, life ni diya wega hini. Yes, yes. Mwono na kana maki yati nyuko wa KCP kana ki. Yes. And life gives you a second chance. Na tuwa nudha isi ni 100% transition. Oh yes. No worry. I tell you. Ati aku lihat kakak mereka ambil tadi ya. Kui serusnya makoko. Mesti hari kau kesini aku tak kau. Shimala bandu. Shimala bandu teh. Eh, kau